ndogo. Bana, nasema naoga bana. Bana asubuhi. Toka muda wote unakaa huko chooni. Eh? Fanya haraka basi wenzako huko nyuma hali mbaya. Nyinyi wa Masai toka lini nikajua kuoga? Ah, anatukanisha kwa nini huyo? Kikopo kama hicho huko ndani ulikuwa unaoga nacho vipi? Kikopo kama hicho. Kanyota tanje, nasemwaje wewe? Yaani nakwambiaje? Ukioga wewe, jana geuke uelewe. Hii mtu huyu, kuna mtu hapa dunia hii anajua kuoga kama Saidi ya Masai? Kuna mtu? Hivi nyinyi wa Masai ndio maana muogage. Sasa kitu kama hiki unaingia na tofauti. Nani aoge? Nani? Wewe uoge maji. Nani? Wewe uoge. Kama kai ambayo iko hapa. Mwana kwanza nikutumule hapa hapa. Wewe, bwana, hii ni oga fast food size. Maji yenyewe yanilowa hapa, yanilowa hapa. Wewe useme ni nyenyenye. Ah. Waje sabuni nikundua bado hajakwisha. Gonjo. Ngekufuruta nikutoa nje ukome. Ne bad sana. Ne bad. Sasa nikamata sigo na kabwa.